بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الباب 16، باب في الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. باب في الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. هو ملango 16 في كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. ملango ambao una maamrisho ya kuzilinda na kuzitekeleza sunna pamoja na adabu zake. Sheikh ametaja بعض الآيات، baadhi ya aya، na leo tunaona tuna aya nyingi kidogo tofauti na mlango uliopita. Kwa hiyo tutazisoma aya zote pamoja na kutoa tafsiri ya mukhtasari. Kisha muda utakao salia ndio tutaingia kwenye baadhi ya hadithi ambazo tutajaliwa kuzipitia. Qala Allahu Ta'ala: wama atakumur rasulu fakhudhuhu وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. كنا بتف بمكرره آية وما ينطق عن الهوى ألف وما ينطق عن الهوى تينا. صحيح ان وما ينطق عن الهوى كيشا inakuja aya inayofuata ان هو الا وحي يوحى. وقال تعالى: قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر. وقال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. وقال العلماء: معناه إذا الكتاب والسنة. وقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله. وقال تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال تعالى: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. قال: والآيات في الباب كثيرة. تuanze na aya ya kwanza ambayo Sheikh ametaja, kisha baada ya hapo tuhamie kwenye hadithi baada ya kumaliza aya zote. Ni aya ambazo zinasibiana na mlango huu, babul amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, mlango ambao unatoa maelekezo ya kudumu na sunna, kuzilinda sunna pamoja na adabu zake. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ناتشوتي انا تشوكوبيني متومي كيتشوكويني ناتشوتي اتاكاتشو وكاتازا متومي كاتازيكيني بمعنى كياتشيني. نا آية هي بالمناسبة يمكوجا كوزومزيا مسألة مالي سوا سوا وقت متومي عليه الصلاة والسلام انا جاوى الغنائم، anagawa ghanima, anagawa ngawira au anagawa alfai. Yakaja maelekezo haya ya Allah subhanahu wa ta'ala: wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yani ma atakum min almali fakhudhuhu wala tarudduhu.
kile atakachowapa mtume kichukueni, wa maana hakum anhu fantahu, kile ambacho anikatazeni kwamba msichukue hiki ama hajawapa pia msichukue wala msilalamike. Lakini pamoja na kuwa mnasaba ni mnasaba wa mali, aya hii inapanuka zaidi katika maana ikusanye kila ambacho tumepewa na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni mali, iwe ni ilmu, iwe ni katazo, iwe ni kitu chochote, kitaingia katika aya hii, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, atakayokupeni mtume kwa kufundisheni. Pia tunaweza kufasiri hivyo, yachukueni, wa maana hakum anhu fantahu, na yale yaliyokukatazeni basi komeni na yaacheni. Kwa hiyo aya iko wazi katika kuamrisha kushikamana na yale tuliyopewa na mtume na kukatazika na yale aliyotukataza. Waqala ta'ala wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu 'anil hawa, na mtume huyu anapozungumza yake basi hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Wa ma yantiqu 'anil hawa ay wa ma yantiqu 'an hawa nafsi, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake kwamba analolisema basi ni kwa utashi wake, la. In huwa illa wahyun yuha, anachokizungumza na kukielekeza ima kwa kukiamrisha au kukikataza. Wahyun yuha ni wahi aliyofunuliwa, ni maelekezo aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la mtume usisebe hili la mtume tu, huo ni wahi. Ndiyo maana hata sunna inaitwa alwahyu, hata maneno ya mtume alhadithu nabawi nayo pia yanaitwa alwahyu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Aya hii baadhi ya ahlul ilmi wanaita ayatul mihna au ayatul imtihan, aya ya mtihani. Bimaana kuna watu walidai kuwa wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akayatahini mapenzi yao kwa maelekezo haya. Qul, sema ewe mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, nyinyi mliokuja na madai kuwa mnampenda Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni ay fattabi'ur rasul, mfuateni bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam. Bimaana kwa kuyafanya aliyoyaamrisha na kuyaacha aliyoyakataza. Kama kweli mnampenda Allah, hii ni alama kwamba mnampenda Allah, bi maana kumfuata mtume. Yuhibbukumullah, mkifanya hivyo Allah naye atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe ya yenu madhambi. Wallahu ghafurur rahim. Wa qala ta'ala, na Allah amesema katika aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho nyinyi kiigizo chema. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, wa yule ambaye anataraji kukutana na Allah kwa ajili ya malipo, na anataraji vile vile kwamba kuna siku ya mwisho. Yoyote ambaye anaamini kuna malipo, basi mahala pazuri pa kuiga, mahala pazuri pa kufuata, mtu mzuri wa kumuiga na kumfuata ni bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ay qudwatun hasana fan nabiyyu qudwatun lana naqtadi bihi, bwana mtume ni kio chetu, kiigizo chetu, ndiye ambaye tunamuiga na ndiye ambaye tunamfuata. Lakini haya ataweza kuyafanya yale ambayo anataraji kukutana na Allah kwa ajili ya malipo, na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akawa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo aya hii vile vile inahimiza tuwe wapenzi wa mtume, wafuasi wa mtume, tuyaenzi na kuyalinda yale ambayo alikuwa anayafanya bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-aya allati ba'da dhalika, fala wa rabbika. Wa qala ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Fala, sivyo hivyo wanavyokwenda. Wa rabbika, na hapa kwa mola wako. La yu'minuna,
hawatuamini watu imani ya sawa, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ni hakimu kwa yale waliokosana na kupishana kauli, sawa ni yawe ni mambo ya kidini au mambo ya kidunia. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, lazima wamtangulize mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika yale waliokosana ili watafute alhaqqa wassawab. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, lakini baada ya kukufanya wewe kuwa ndiye hakimu wasipate dhiki katika nafsi zao kwa hukumu uliyohukumu. Tumekasema haki ni ya huyu, la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Tumekasema wewe unatakiwa ufanye hivi, la tajid fi nafsika harajan mimma qada ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo kwanza tumfanye mtume kuwa ndio hakimu wetu. Ndio maana Allah anatuambia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, mkibishana katika jambo basi lirudisheni kwa Allah na mtumewe. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, lakini vile vile baada ya wewe kutoa hukumu wasipate uzito juu ya hukumu hiyo, wakaiona labda si hukumu ya uadilifu, si hukumu ya sawa, inawezekana kuna sehemu nyingine tukienda tutapata hukumu bora zaidi. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, hakuna hukumu nzuri zaidi ya hukumu ya Allah سبحانه وتعالى. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. قال ويسلموا تسليما, جمو جنجين هلي ويسلموا تسليما نوسلموا وكمليف وكسلموا أمري كتك كيلي أمباتو وتكي حكوم أما وتكي لكيزة أما وتكي سيما. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja takriban mambo matatu. La yuminuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, ili imani iwe madhubuti, kwanza mtume tumfanye kuwa ndio hakimu wetu. La pili, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, baada ya hukumu ya mtume kutoka mtu asipate dhiki kwamba hii sio sawa hivi. La tatu, wa yusallimu taslima, ay wa yanqadu inqiyadan tamman laysa fihi ta'akhurun wala taqahqurun. فهذه شروط ثلاثة لا يتم الإيمان إلا بها. هاني مشرتي متاتو كوسياننا كمفوات أمتومي هيتو كمليك إيماني أمجيا إلا ينبو كمليك هيا مشرتي متاتو. لكن ظاهر الآية كما زلف الآية زلزو تنقلية إن هميزة كمفوات أبو نمتوني محمد عليه الصلاة والسلام. وقال الله تعالى من يطع الرسول فقد يطاع الله, يويوتي أمبيا تمتيم تومي. Kuna aya tumeacha? Kitabu changu kiko tofauti kidogo. Eh? Tuko sawa? Nimeruka aya gani? Ah. Tayib. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ikiwa mtavutana katika lolote, na aya hii tushatangulia kuisoma katika sheria ya aya iliyopita, lakini nayo imekuja kujitegemea. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kutatokea tanazo, kufuma, malumbano ya hoja katika jambo lolote vile, huyu anasema hili na huyu anasema hili, farudduhu ila Allahi wa rasul, lirudisheni kwa Allah na mtume wake, bimaana lirudisheni kwenye kitabu Al-Qur'an, la lirudisheni kwa mtume yeye kama yeye, kama yuko hai na kama hayuko hai. Kurudisha kwa mtume bimaana ni kurudi katika sunna za bwana mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Madha qala alulama, kuna maneno hapo wanachuoni anasemaje? Almuradu alkitabu wa sunna, ni katika aya hii au ni aya gani? Hiyo farudduhu ila Allahi wa rasul, almurad rudisheni hilo jambo kwa Allah na mtumewe, ai ila alkitabi wa sunna. Lakini wakati mtume yuko hai na kuna uwezo wa kumfikia, ilikuwa ni kurudi kwa mtume yeye mwenyewe moja kwa moja, na ukirudi kwa mtume bimaana yeye atakurudisha katika sunna na maelekezo.
lakini madamu mtume hatunaye tena duniani lakini sunna zake ziko hai bado aya hii inasimama pale pale farudduhu ila Allah wal rasul ay ila alkitab wash sunnah wa qala Allah ta'ala man yuti ar-rasula faqad ata'a Allah Allah anasema yote ambaye atamtii mtume basi huyo amemtii Allah azza wa jalla man yuti ar-rasula faqad ata'a Allah lianna ar-rasula la ya'muru illa bil khair wa la ya'muru illa bil ta'a bal mtume haamrishi isipokuwa khairi haamrishi isipokuwa ta'a na hayo ndio maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo huyu mtume anatuelekeza kule Allah anakotaka twende kwa hiyo tukimtii yeye tumemtii Allah subhanahu wa ta'ala wal aksu aidan sahih na kinyume chake pia ni sahihi bimaana atakayemuasi mtume anemuasi Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya watu wanaitwa ahlul qur'an haitwi ahlul qur'an wenyewe wanajiita hivyo lakini pia hawajiiti ahlul qur'an wanajiita alqur'aniyuna alqur'aniyuna kwa sababu ahlul qur'an ni msamiati wa kisheria na ni msamiati sahihi unatumika kwa wale ambao wanaisoma qur'an wanaizingatia pamoja na kuifanyia kazi hawa wanaitwa ahlul qur'an alladhina hum ahlullahi wa khassati lakini hawa wanajiita alqur'aniyuna bi maana hum yaktafuna bilqur'an wa yarudduna sunnah qur'ani wanasema kweli tutaifanyia kazi lakini sunna hapana hatutaki limadha li anna allah yaqulu fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun tunachotakiwa sisi kuamini ni qur'ani tu kama hayo mengine inawezekana ndio maana qur'ani hakuna sahihi wala dhaifu alisikadhalika lakini kwenye hadithi unasikia sijui kuna hadithi sahihi kuna hadithi dhaifu sijui kuna hadithi kitu gani kwa hiyo mashaka mashaka kwenye dini hatutaki sisi ni wazee wa Qur'ani tu hadha alkalamu batilun na hii aya ni katika dalili ambazo zinatangua hoja za alqur'aniyun lakini ziko hadithi nyingi pamoja na kuwa hawazitaki hadithi bwana mtume ameweka wazi kwamba kusema mimi ni wa Qur'ani tu sina mpango na hadithi huu ni upunguani aliwahi kusema alayhi salatu wassalam fil hadith alladhi akhrajahu abu daud وقال حديث حسن صحيح لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر من عندي فيقول لا ندري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه نسيجي نكمونا متوا سيجي أكتوكي أمتو كجموغا موغا جو يا كتشاكي أنا لتيو أمري كتوكا قوانقو كما متومي كسيما هيفي أنا سيما أتجوي من بي متومي ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه تنفواتك لأمباجو كيكونداني ya Qur'an. Bwana mtume anasema lisije likatokea hili. Lakini limetokea la hao ambao wanajiita al-Qur'aniyun. Kwa hiyo madhehebu yao ni madhehebu batili. La yastaqimu islamuka illa bilkitabi was-sunnah. Faman taraka ihdahuma halaka. Yoyote ambaye ataacha kimoja kati ya hivi viwili akangania kimoja tu huyo ameangamia. Man yuti ar-rasula faqad ata'a Allah. Atakayemtii mtume amemtii Allah na hii Qur'ani mpaka imekamilika ilikuwa imepitia kwa nani si imepitia kwa mtume kapewa Jibril ailete kwa mtume mtume kaipokea ndio imefundishwa sasa kama unayakataa ya mtume hii pia ikatae maana yake pamoja na kuwa si maneno yake lakini imepitia kwake na wahi mwingine ambao ni sunna ni maneno ya mtume mubashara lakini ni wahi pia uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna nyingine tofauti na hii namna ya Qur'an. Kwa hiyo atafriqu bainahuma kufariqisha baina hivi viwili ni kitu ambacho ghairu maqulin. Man yuti ar-rasula faqad ata'a Allah, aina amrisha dhahiri yake al-muhafadha 'ala as-sunnah. Wa qala ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna 'an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum 'adhabun alim. Iko sawa? Ha? Nimeruka ya gani? طيب kwangu zimepangwa ndivyo sivyo alafu ndio inakuja hiyo falyahdhar qala ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillah wa innaka ya muhammad na hakika yako wewe ewe muhammad latahdi unaongoza watu
ila siratin mustaqim, kuifikia njia iliyonyooka, siratillah, njia ya Allah. Allah hapa anamthibitishia hidayah mtumeo, wa innaka latahdi, na hakika wewe unaongoza. Katika aya nyingine fi surati al-Qasas, Allah anamwambia innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza umpendaye na umtakaye. Lakini hapa Allah anamthibitishia hidayah, innaka la tahdi. Aya nyingine innaka la tahdi, hii la tahdi ni tofauti na la tahdi. La tahdi kwa hakika unaongoza, la tahdi huongozi. Hii ni lamu nafi, na nyingine ni lamu taakid. Kwa hiyo hapa anathibitishiwa jambo mahala pengine linapingwa hilo. Ma maana al-ayataini? Wanasema ahlul ilmi al-hidayah hidayatani. Hidayah ziko aina mbili, hidayatu bayan wal idah na hidayatu tawfiq. Kuna hidayah kwa maana ya kubainisha jambo, sawa sawa, na kuna hidayah kwa maana ya tawfiki ya mtu kushikamana na haki. Hii hidayah ya kubainisha mtume anayo, na ndio iliyothibitishwa hapa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, etubayyin lahum siratal mustaqim, hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka, kwa maana unawabainishia watu, jamani hii ndio haki, fuateni, hii ni batil, iacheni. Wa minhu qawluhu ta'ala wa amma thamud fahadaynahum fastahabbu al'ama ala al-huda wa amma thamud fahadaynahum ay fabayyana lahum at-tariq. Watu wa Thamud tuliwaongoza, kwa maana tuliwabainishia njia, lakini wao wenyewe fastahabu al-ama ala al-huda, wakapendelea zaidi upumbavu kuliko uongofu. Kwa hiyo huda ya pili ni huda at-tawfiq wa isabati al-haq. Kwa hiyo hapa ambacho mtume anacho na wengine wanaweza kuwa nacho ni hidayah tu bayan, ni hidayah kwa maana kuwabainishia watu haki, kuwafundisha watu haki. Lakini ile hidayah ambayo Allah akasema mtume hana, innaka la tahdi man ahbabta, hii ni hidayatu tawfiqi wa isabati alhaq, ila hidayah sasa ya kumfanya mtu aijue haki na ashikamane na haki. Hiki ni kitu kingine, kwa sababu inawezekana mtu akaijua haki alafu asifuate alishadhalika. Kwa hiyo kuifuata ni hidayah ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka, siratillah, njia ya Allah, njia ya Allah. Maana yake bwana mtume ana maelekezo, ana mafundisho, tunatakiwa tuyafuate mafundisho hayo, sababu mwisho wa siku ni mafundisho ambayo yanatupeleka mahala pema na mahala pazuri. Wa qala ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun ali, wa bina tahdhari wale ambao wanazipinga amri za mtume alayhi salatu wasalam, wasije wakasibiwa na fitna. Fitna imefasiriwa kwa maana ya ushirikina, wasije wakaingia katika ushirikina. Fitna imefasiriwa kwa maana ya ukafiri, wasije wakaingia katika ukafiri, na maana nyingine mbali mbali. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachukue tahadhari. Wawe na tahadhari wale ambao wanazipinga amri za mtume, an tusibahum fitna, wasije wakasibiwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakasibiwa na adhabu yenye kuumiza. Anayepingana na amri za Allah au anayepingana na amri za mtume vimujibu al-aya, anasubiriwa na moja kati ya mawili au yote, fitna kutoka katika dini na siku ya kiyama kuingia katika adhabu. Kwa hiyo ni tahadhari nzito kidogo ambayo watu wanatakiwa waizingatie, na wakizingatia watarudi kwenye kuzilinda sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alaya al-akhira wadhkurna, ndio ya mwisho yo? Au kuna nyingine kabla hiyo? Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Al-khitabu li zawjati an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, at-tahirat, al-mutahharat, at-tayyibat, atharu zawjatin ala wajhi al-ard mundhu khuliqa Adam. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, yakumbukeni atajeni yale yanayosomwa ndani ya nyumba zenu. Nyinyi wahi unateremka kwa majumba yenu, si mtume anaishi na nyinyi? Usomeni huo wahi, kumbukeni. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma, katika aya za Allah pamoja na hikma, mafundisho hayo ya bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu
alayhi inna allaha kana latifan khabira. Hakika Allah ni mwenye khabari, anayajua yote yale yaliyo fichika, mwenye ilmu inayofika kila mahala. Aya hii inawahimiza wakeze mtume kuisoma Qur'an, kuifuata Qur'an, lakini pia kumfuata bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Min ayatillahi wal hikma. Na hikma amefasiri baadhi ya wanachuoni kwamba ni sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa kuna tafsiri nyingine za neno al hikma, lakini katika tafsiri mashuhuri al hikma bi maana as sunna. Lakini hata ikiwa tafsiri tofauti na hivyo, ukiamrishwa ufuate Qur'an, maana yake tayari umeamrishwa umfuate pia bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ingependeza tungechukua hata hadithi moja fil bab, lakini muda si muda. Kwa hiyo tutosheke na hiki kidogo cha leo, kwa kuwa tumemaliza aya zilizopo kwenye mlango. Kwenye majlisi inayofuata tutaanza na ahadithul bab. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.